milele. Na kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema, tunaomba usikie maombi yetu. Tunaomba utupokee. Ukae pamoja nasi sasa na hata milele katika jina Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini. Amina. Hii ni safari ya mwisho ya mzee Jimson Sanga ambaye alifariki Alhamisi tarehe 7 Mei 2020 na kuzikwa Jumapili Mei 10 2020 katika eneo la Ntokela ambako ndiko ilikokuwa makazi yake. Mzee Jimson alikuwa ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Swebo lililopo jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania katika jiji la Mbeya. Ibada hii ya mazishi ilihudhuriwa na wachungaji mbalimbali ndani na nje ya jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akizungumza katika wasifu wa marehemu, msomaji wa wasifu amesema kuwa mzee alifariki akiwa na umri wa miaka 67 na alifariki kutokana na ugonjwa wa moyo. Na hii ndio historia ya marehemu mzee Jimson Sanga tangu kuzaliwa kwake mpaka kufariki kwake. Historia ya ndugu Jimson Sanga tangu kuzaliwa mpaka mauti inampata. Mzee Jimson Sanga alizaliwa maeneo ya Isionje mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza 1953. Elimu alisoma shule ya msingi Ndaga. Baada ya hapo, ilipofika mwaka 1973 aliweza kuoa mke kutoka Mpindi eneo Kilolo. Shughuli zake zote za kimaisha zilikuwa zikiendelea kufanyika hapa Ntokela tangu aoe. Mzee Jimson Sanga ameacha mke mmoja, watoto watano, wa kike wawili na wa kiume watatu. Pia ameacha wajukuu 12. Wa 13 aliweza kufariki na ameacha kitukuu mmoja. Mzee Jimson alikuwa anasumbuliwa na moyo, ndio uliokuwa umeleta matatizo ya kuvimba miguu. Amesumbuliwa kwa muda wa miaka 5. Ila kwa kuanzia mwezi wa pili mwaka 2020 tatizo liliibuka na kuwa kubwa, ndipo harakati za matibabu zikaanza. Na alipelekwa hospitali ya Mbeya kwa Wachina Ikonda, akaja Tukuyu, akaja katika hospitali ya Aga Khan na kwa hospitali ya Mwanjis. Alipotoka hapo tena alipelekwa Ikonda miezi miwili, akapata uafadhali mpaka mauti yanamkuta wakati ametoka hospitali na akiwa nyumbani, na amekaa siku mbili baada ya kutoka hospitali. Tarehe 7 mwezi wa 5 2020 saa 12 jioni mauti yalimkuta. Tangu mwaka 1953 hadi mwaka 2020 mzee Jimson Sanga ametimiza miaka 67 ya uhai wake. Historia ya maisha ya Ukristo. Mzee Jimson Sanga alibatizwa tarehe 10 mwezi wa 4 1969 katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Tangu batizo wake mwaka 1969 mpaka leo hii mwaka 2020 ameshiriki kikamilifu katika shughuli za kikanisa na kudumisha ushirika wake kwa hali na mali katika uinjilisti, mahubiri ya hadhara na huduma kwa jamii kiujumla. Mpaka sasa kanisa limepata pengo kubwa la mtendakazi, ambapo mwenye kuliziba ni Mungu mwenyewe. Tangu mwaka 1969 mpaka mwaka 2020 mzee Jimson Sanga amedumu kanisani kwa miaka 51. Na huu ndio mwisho wa historia ya mzee wetu Jimson Sanga. Huyo unayemuona katika picha hiyo kubwa ndiye mzee wetu pendwa wetu mzee Jimson Sanga, ambaye yeye amekwisha maliza kazi yake hapa duniani na anakwenda. Mheshimiwa wetu marehemu kada wa Chama cha Mapinduzi, mlezi
wakitoa salamu za mwisho. Hao ni vijana ambao walikuwa wanashirikiana nao kufanya kazi katika kujenga chama, Chama cha Mapinduzi. Na baada ya kutoa salamu, wataweza kubeba mwili wa marehemu na kusogeza kwenye gari. Hao ni Girigaji wa Chama cha Mapinduzi vijana, wakitoa salamu za mwisho. Ni salamu za mwisho kwa mzee wetu, kada na mlezi wa Chama cha Mapinduzi. Hili ni pigo kwa Chama cha Mapinduzi kata. Ni pigo kwa Chama cha Mapinduzi kata hiyo, kata ya Kiwila. Kata Ishongole nayo inajua mchango wake ni mkubwa. Ni pigo kubwa kwa chama. Hivyo mwili unachukuliwa hapo kuelekea kwenye gari. Kuna machia mpi aweze kuendeza utaratibu. Asante sana. Wakati huo mwili wa baba yetu mpendwa ukiombewa na Green Guards wakiwa naelekea katika gari ambayo itamsindikiza. Niombe pia tangazo kwa wanakwaya, naombwa hapa kwa ajili ya kusaidia kugawa vitabu kwa utaratibu ambao umewekwa. Gari ya matangazo itakuwa ikielekea pamoja na hiyo gari pickup, lakini sisi wengine naomba tubaki hapa na taratibu mwingine itaomba tuendelee. Kama kamati ya chakula iko vizuri, basi uendelee kugawa chakula kwa utaratibu ulio. Na hii ndio iliyokuwa safari ya mwisho ya mzee Jimson Sanga, ambapo ndio ilikuwa siku ya mazishi Jumapili Mei 10, 2020. Katika msiba huo kulikuwa na tukio maalum la ugawaji vitabu pamoja na majarida maarufu kama vijuzuu kwa kumuenzi mzee Jimson, ambaye alikuwa akipenda sana kazi ya uinjilisti na uenezaji injili kwa watu mbalimbali. Panaduka inaitwa Maranatha Electronic. Ndugu yetu Mwalioyo ni mwinjilisti wa vitabu yetu, tumekuwa tukishirikiana mara kadhaa, na ametumia nafasi hiyo ya uinjilisti leo kufadhili vitabu hivyo. Kwa hiyo vitabu 1000 mara 3500, si mmeshaelewa? Itakuwa milioni 3 na ngapi? Na nusu. Kwa hiyo vikikufikia vitabu hivyo, ukipokea kitabu hicho, kienzi kwamba hii ni kumbukumbu ya msiba wa mzee Jimson aliyekuwa mwinjilisti wa maefort mbalimbali au yani wa mahubiri mbalimbali katika conference hii. Mama, bila shaka hilo jambo utakumelielewa na kufahamu ni mjisti mzuri. Ulikuwa unakuja hata Sumbawanga nikiwa nafanyia kazi kule na kwaya. Hongera sana na kufahamu ni mjisti kabisa kabisa. Kwa hiyo mzee tunamuenzi kwa vitabu hivyo 1000 vya Sabato ya kweli kutoka idara ya uchapishaji kupitia mwenzetu Mwalioyo. Hivyo mamia ya watu waliohudhuria msiba huo walitoka na vitabu vya Sabato ya kweli pamoja na majarida maarufu kama vijuzuu. Na hivi ndivyo ilivyokuwa katika msiba huo. Richa TV inatoa pole kwa ndugu wafiwa wote. Bwana Mungu pekee ndiye akawe mfariji wao. Na zaidi ya yote, Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina lake liinuliwe. Kutoka hapa eneo la Ntokela, wilayani Lungwe, jijini Mbeya, jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, ndiye kuandalia makala hii ni mimi Emmanuel Sanga wa Richa TV Mbeya.